Naam, habari yako mfuatiliaji wa Home Profit. Ni wakati mwingine tena ambao nataka nikufundisha au nikuelekeze ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kwa haraka na kwa urahisi kabisa. Kwanza kama bado unajiunga nami, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications za kila video mpya zinapotoka, kwa sababu mambo ni mengi ambayo natamani kuelekezana. Sasa unawezaje kutengeneza hizo pesa au ajira ya kukupatia hizo pesa kwa urahisi kabisa na kwa haraka? Jambo la kwanza ni lazima uandae ubongo wako kuwa unaenda kutengeneza pesa ile unayoitaka au unayohitaji. Wazungu wanaita mindset, kwa sababu ubongo katika kila kitu unachokifanya huwa unahusika kwa 80% maximum, na 20% hizi zinabaki katika utekelezaji tu, yani unamalizia katika kile ambacho ulikuwa umekichakata kwenye ubongo wako. Kwa hiyo tunaona kwamba ubongo unachukua sehemu kubwa sana ya maandalizi ya kile unachotaka kwenda kukifanya. Jambo la pili, ondoa mipaka, yani usiwe na mipaka, au wazungu wanaita limiting belief. Limiting belief maana yake nini? Limiting belief, kuna zile fikra potofu au dhana ambazo ni hasi zinazokuzuia wewe ushindwe kufanya jambo fulani, zinazokuzuia wewe ushindwe kutekeleza au kutimiza malengo yako kwa wakati. Kwa mfano, nasema labda mimi siwezi kufanya jambo fulani kwa sababu sina labda mtaji. Ondoa hiyo dhana. Sasa unaenda kutengenezaje hiyo ajira itakayokuwa inakupa pesa, au unaenda kutengenezaje hizo pesa kwa urahisi na kwa haraka? Hatua ya kwanza, lazima ujiulize wewe unaweza kufanya nini, au utaalamu wako ni upi, au ni kitu gani unaweza. Tunapoongelea kuhusu utaalamu ni tofauti na elimu. Mtu mwingine utaanza kufikiria utaalamu labda ni mpaka uwe na elimu labda ya degree, diploma, masters. Utaalamu sio sawa na elimu. Utaalamu ni ujuzi wa kitu fulani, kujua jambo fulani ambalo mtu mwingine hajui, basi huo ni utaalamu. Kwa hiyo lazima ujue utaalamu wako wewe ni upi. Inawezekana ukawa unajua dawa za mitishamba ambazo unaweza kuwasaidia watu na kapona matatizo yao, wewe tayari ni mtaalamu. Inawezekana ukawa unajua njia nzuri ya kufuga kuku labda wa kienyeji, huo ni utaalamu. Sasa hatua ya pili, fanya utafiti changamoto zinazowakabili watu wanaokuzunguka ambazo wewe una utaalamu nazo, yani unaweza kuzitatua. Na baada ya kufanya hivyo, sasa anza kubadili au tengeneza plan ya kubadili changamoto zile kuwa ni fursa. Na kwa maana hiyo kwamba ukibadili changamoto hizo kuwa ni fursa, zitakufanya wewe kuwa ndio ajira yako au sehemu ya wewe ya kukupatia kipato chako, chochote kile unachokitaka. Na hatua ya tatu, jiweke kama mtaalamu wa wote wanaokuzunguka, kwa sababu wewe unao ujuzi wa zile changamoto zinazowasumbua au kuwakabili watu wako wanakuzunguka. Na baada ya kufanya hivyo, hatua ya 4, kuwa mwaminifu. Unafanya kazi kwa uhakika. Toe kufanya kazi bure ili wakujue. Tengeneza kwanza fan base, baadaye watakulipa pesa yoyote ile, kwa sababu wewe ndiwe mtaalamu wao na wanakuamini. Ni lazima uwekeze muda, ujitoe, watu wakufahamu wewe ni nani, unafanya nini na utaalamu wako ni upi, ndipo watakuwa tayari kukulipa pesa yoyote ile unayoitaka. Jambo la 5 na la mwisho, heshimu watu wako au wateja wako, ili uwe na uhusiano ambao ni mzuri kati yako na wao. Na baada ya kusema hivyo, mimi sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.